Hii picha inamuonesha mwimbaji wa nyimbo za injili Christina Shusho akiwa na watoto wake watatu, watoto wakimpongeza mama yao. Sasa huyu ni mtoto wa kwanza wa mwimbaji wa nyimbo za injili Christina Shusho, anaitwa Odesia Shusho. Huyu kijana ni mtoto wa pili wa Christina Shusho, na huyu binti ni mtoto wa tatu ama mtoto wa mwisho, tuweza tukasema hivyo, wa Christina Shusho kwa sasa. Tujui kama kwa baadaye ataongeza mwingine, lakini kwa sasa ana watoto watatu ambao ni hawa ambao nimekwisha kukutambulisha. Langu jina ni Kisa Bera. Usiache ku like, ku comment, kubwa zaidi ni ku subscribe. Bye bye.